Kwa mara ya kwanza, CK Production inawaletea bonge la filamu haijawahi tokea Mombasani. Chini ya mtunzi Justin Katana na mwongozaji wako Eddie Toes. Family Regret, Family Regret. Baby, sifike huko. Hapana. Sifike huko. Nakuja na kufumania mpaka na wanawake ndani ya nyumba yako wewe. Wewe unanijibu mimi hivyo kijana? I promise one thing. Endapo utanipenda, sitakutenda kamwe. Kazi ya shetani vipi na umeniletea mambo makubwa kwa familia yangu? Hayo ni maneno ya ulimi tu. Mapenzi? Usaliti wa mapenzi? Ninakupenda sana, nataka uwe mchumba wangu. Yeah. Yeah, nataka uwe mchumba wangu. Unyama! Sasa mimi nilikuwa naomba daktari, uwe mdunge tushindane, ummalize. Ati? Endapo yule mwanamke atakuwa na ugonjwa, kichwa chako halali. Sawa. Kutana na wasanii wako mahariri waliobobea katika filamu hii. Rachel Robert. Tambua kwamba mimi si mgeni sana wa mapenzi kwa unavyofikiria. Joan Bandi. Ila hapa nyumbani vile ambavyo unaelewa mimi niko hapa pamoja na Sharon sisi wawili. Mwanamkuu Salim. Sio rahisi kama unavyofikiria. Unaniona leo tu tayari nataka namba ya simu. Eddie Toes. Jana nilitoka. Na nilipotoka nilienda moja kwa moja kunamwangalia shangazi. Sasa hivi utakunambia shangazi amekuwa mwanamke wangu sio? Justin Katana. Usijuma mimi nimeshikwa na tatizo kubwa sana nyumbani kwangu hivi ninavyokuambia kuna waka moto. Latifa Achami. Kwa kweli ni kibonge mweusi halafu mrefu. Aisha Hussein. Kuna kitu vipi wakati umeingia na vishindo umegonga mlango umeingia umekaa hapo umekasirika na si kawaida. Moses Masha. Sitakana ni mimi. Lakini kwa sasa nimekombolewa na kuoshwa kwa damu ya Yesu. Na wengineo waliobobea katika filamu hii Family Regret. Usikose kupata nakala yako. Family Regret sasa iko madukani. Family Regret sasa inapatikana kote nchini.